Katika tutorial nyingine ambapo tunakwenda kuona ni jinsi gani ya kutumia Microsoft Excel kiurahisi zaidi. Kitu cha kwanza unaenda kwenye search, una search neno Excel, unaweza kuandika Microsoft Excel vifuta ambavyo utakuwa unataka. Excel itakuja kama hivyo, na ikija itakuletea option nyingine. Kwa mfano unaona ni kuopen, unaweza kuandika as administration, unaweza kuinstall hivyo tunavyotaka, but sisi kwa kesi tunahitaji kuiopen. Kwa tunaenda tunaiopen, unaweza kuiopen kwa njia hiyo. Hapo iko inajifungua. Kwa hii Microsoft Excel 2019 utaona viboksi vingi, lakini kiboksi ambazo sisi tunadili nacho ni hiki cha kwanza. Ukishaifungua itafunguka kama hivi, na ikishafunguka kama hivyo, kitu tu cha msingi cha kujua, kijiboksi ambacho unakuta kimejitengeneza cha pembe nne hiki, hii watu tunaita ni seli, na kila moja wapo unakuta na jina lake. Kwa mfano hapa hivi tunaweza tukaita ni D, inaweza ikawa ni D9. Mbona mfano hapa hivi ikawa ni B1. Kwa hilo ndio jina la seli, haviwezi vikafanana. Kwenye B1 tuandike maybe test 1, tunataka tujue matokeo au tunataka tupange matokeo ya mwaka wa kwanza. Test 2 hapo hapo maybe tunaweza tukaandika test 3. Hapa tukaje tukaandika maybe university examination UE, matokeo ya mwisho. Tukimaliza upande wa chini huu ambao unashuka chini, tunaweza tukaandika majina. Ni vyovyote tu ambao utapenda, utaandika jina lolote au kitu chochote ambacho kitakuwa na represent. Maybe ni wanafunzi wako ndio unapanga. Wanafunzi wa kwanza umemwandika Ashwa, pili kamweka Amina, afu then wa tatu kamweka maybe ni Alex, afu then wa nne ukamweka maybe ni Media, afu wa tano ukaja ukamweka maybe ni Joeli, na wa sita na wa saba ukaja ukamweka maybe ni John. Imeonekana ni wa saba lakini ni wa sita, wa sababu tuliruka seli moja. Ukasema maybe Asha alipata 10 test 1. Utazijaza tu kama kawaida kutokana na namba ambazo watakuwa wamepata hao wanafunzi wako, kama unataka uwapangie matokeo yao. Hapo maybe amepata 70, Media maybe amepata 80, hivyo. Yaani kama kawaida kutokana na matokeo yao ya hiyo test 1. Hapo unajaza kama kawaida. Ukimaliza utakuja wajazie tena na test 2 kama kawaida kutokana na marks zao ambazo wamezipata. Pia utajaza hivyo ambapo 98 wamepata 98 pia, then wamepata mimi 89. Utajikuja tena na test 3 hapo tena utajaza kama kawaida kutokana na matokeo yao. Utajaza, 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 utakuja na UE. Inaweza siwe ya aina hii, ikawa ni ya aina nyingine, maybe somo fulani, somo fulani. Hapa kwenye testi ikakaa somo fulani, somo fulani kwa kila mtu. Napo pia njia ni hii hii, manake ukielewa tu fomu haitakusumbua kupanga tena matokeo, manake utakuwa na uwezo wa kupanga matokeo ya aina yoyote ile, au utakuwa na uwezo wa kupanga kitu chochote ambacho wewe unakitaji. Tumeshamaliza, sasa tunaenda kusanisa maybe some more. Kwa upande mwingine ambao unaendelea kujua, maybe hapa hivyo katika division, seli inayofuata ambayo ni seli ya G1, maybe ya seli ya H1 ukaweka maybe ni subtraction. Fraction maana yake kutoa. Hapa napo kwenye J kuandika average, no, unaweza kuandika multiplication kwanza hata before average, alafu then huko hivyo kaandika kwenye I akaandika average.
huko kwenye emu kaandika remarks, whatever ambavyo utakuwa unataka. Vinaweza visiwe vyote hivi vikawa vichache kati ya hivi, kwa mnahitaji tuni tukavione vyote ili kuelewa vyote. Hivi vichache siku utakapokutana na vichache iwe ni rahisi zaidi kufanya, isije ikakusumbua. Maana hapa ni operation karibu zote tunakwenda kuziangalia. Sasa twende tukaanze na moja baada ya nyingine. Tuanze na Sam. Kitu cha msingi cha kuzingatia kabla baada ya kujaanza huwa ni formula. Na unatakiwa ujue kwamba kila formula yetu ambayo huwa tunaiandika lazima ianze na nini? Lazima ianze na sawa sawa. Hakuna formula ambayo inaweza ikaandikwa bila kuanza na sawa sawa. Kitu cha msingi weka kichwani kwamba kila formula ambayo tunaiandika huwa inaanza na sawa sawa. Haijarishi ni formula ya sum, division, chochote kile inaanza na sawa sawa. Kwa mfano kwa sum utaandika sawa sawa sum, alafu utafungua mabano. Ukishafungua mabano utakuta utabonyeza test 1, tunatafuta test 1. Ukisha unza test 1 utaandika nukta pacha, alafu kisha andika nukta pacha utabonyeza matokeo ya mwisho ili matokeo yote yaonekane. Itaonekana kwa mfano hapa hivi ilikuwa ni B2, imeonekana na B2. B2 moja tumeifuta, utakuja na bonyeza na huku hivi kwenye E1. Maana umechukua matokeo haya yote kuanzia kwenye test 1 mpaka kwenye UE. Jumla ya marks zake zote ni 211. Kama inavyoonekana na kama tunavyoona ni 211 kutokana na formula ambayo tumeifuata sisi, au kutokana na formula ambayo tumeitumia. Lakini kwa mfano unaweza kuandika sum, hapo tumeweka nukta pacha ukaweka mabano, alafu then maybe ukachukua test 1 test 2 ambapo afu ukataka maybe ujumulishe tu namba zisizo nyingi, uweki nukta pacha bali unaweka mkato, afu then unaweka na ile nani ambayo ulikuwa unahitaji upate samu yake. Ukitafuta hapo samu yake utapata 134, maana yake 56 jumulisha na 38 sawa na 150 ngapi? 54 hiyo. Lakini hiyo si kesi yetu. Sisi kesi yetu tunataka tupate samu ya zote. Ni kwani kuonyesha uenda unaweza kwa unahitaji upate samu ya vitu vichache kati ya vingi. Sisi tunataka, lakini sisi labda nataka tupate samu ya vitu vingi, yani samu ya max zote. Kama nilivyokuambia unavyoona hiyo ndo formula yetu tunaiandika. Unakuja na namba ya mwisho. Kumbe ukiandika namba ya mwisho, hizi zingine zote zitafanyaje? Zitaonekana unaandika ya kwanza na ya mwisho. Ndio formula yetu. Ni formula yetu ni sawa sawa sum mabano B2 nukta pacha E1. Manake hiyo ni katika hii column ya kwanza. Hiyo ndo formula yetu, iko kwenye formula bar. Kwa hiyo na unapochukua, hata ukichukua test 1 test 2 kujumlisha utapata 211. Hiyo ni name box, yani maana yake ni sehemu ya nani yetu inaitwaje, maana yake ni F2, yani box yetu inaitwaje, au seli yetu inaitwaje, ni F2. Lakini sasa tunazichukua, tunaidrag kama unavyoona hivyo. Hicho kinaonekana kimsalaba kikubwa unavyoona hivyo, lakini tukileta hapo kwenye pembe inaonekana ndogo. Angalia tofauti. Ukipata huo tofauti sasa, ukishaona hivyo unaishusha mpaka chini, maana yake formula yetu itafanya kazi kwa zote. Nadhani tunaelewana. Imefanya kazi kwa zote kwa sababu umekopi na formula ndio tunayotumia. Tunahama, nadhani tunaelewana vizuri, tumeelewana vizuri. Tunaenda kwenye division. Kwenye division unaandika sawa sawa, kama nilivyosema hakuna formula ambayo haina sawa sawa. Lazima kila formula unayoiandika unoti kichwani, kitu cha kwanza ni sawa sawa. Sawa sawa B2, kama hapo unabofia B2 itaonekana. Zeni unagawanya kwa max ya mwisho hiyo ambayo ni ya UE. Maana yake hapo unazigawanya zote, unachukua hii 10 unagawanya, kwa hiyo unagawanya zote na jibu ambalo unapata ni hila hapa ambalo ni 0.1 ngapi. Maana kama umesiganya namba zote, ungetaka kuganya namba 2 ungefanya hivyo hivyo. Badala ya pale kama tulivyosema kwamba ungechukua namba maybe ya test 1 na test 2 ukagawanya, tulikuwa haina shida. Kwa hiyo tunazirudisha kama hapo. Unaona formula yetu ni kama hii hapo. Tunahama, tunaenda kwenye subtraction. Ambapo kwenye subtraction manake kutoa, unaandika sawa sawa kama vile vile,
B2 kwa maana yake ndio ya kwanza, ndio jina la seli yetu. B2 tunatoa iwani, maana umetafuta tofauti ya zote, namba zote si moja moja, ni namba zote. Kama ungetaka kupata namba moja moja ungefanya, ungechukua hiyo namba ukaitoa. Lakini hapa pia tunafanya kama vile tulivyoona, hizi zingine zote zinajikopa. Tuendelee na multiplication. Kitu cha msingi cha kujua ni kwamba multiplication kwenye keyboard yako ni sawa, unabonyeza shift na namba 8, unabonyeza shift afu then unapiga namba 8. Lakini kitu cha kujua, ukitaka kupata mabano unabonyeza shift afu unaenda kwenye mabano. Kwa hiyo hii hapa itakuwa ni B2, alafu then unataka uzidishe na nini, maana yako unabonyeza shift afu then unabonyeza namba 8, itatokea alama ya star. Ikisha hiyo alama ya star ndo maana yake ni kuzidisha. Then unataka uzidishe na nini, maana yako unataka uzidishe namba zote. Ukizidisha namba zote inakuja hiyo, lakini kama usingetaka uzidishe namba zote, mambo yangekuwa ni vile vile. Kwa kufuata formula unazitelemsha na zingine zote chini, kama unavyoona zitashuka hivyo. Lakini kitu cha msingi, average inasoma inafanana sana na sum, lakini inatofautiana tu neno average. Kumbe utaandika sawa sawa na average, utafungua mabano. Ukisha fungua mabano, mabano maana yake ni ingapi? B2 OB2 B2 inajirudia tena pale baada ya kufungua semicolon, lakini hatuna shida hiyo. Sisi tunatafuta ya kwanza na ya mwisho. Kumbe itakuwa ni B2 na kwa B2. Kumbe ukitafuta average, huyu wa kwanza alikuwa na average ya 53. Kwa kutumia formula ya average unataka mabano B2. Kumbe itatokana na amani zako zipo wapi. Cha msingi tu ni kuelewa formula vizuri. Tunaenda kwenye D max kidogo, natakiwa twende sawa vizuri, twende vizuri D max. Sasa hapo nataka upate ni nani aliyefaulu, ni nani aliyefeli. Tunatumia D max ambayo formula yetu ambayo tunaitumia, tunasema kwamba ni sawa sawa na if, maana yake tunatumia if function, mabano error 2. Kumbuka hapa tuko kwenye error 2 ni less than oiko 65. Hapa kwa kutokana na haya matokeo ambayo yapo kwenye average 65 ambayo tapata, yani maana yake mtu anayepata kubwa au sawa sawa na 65 huyo anakuwa amefaulu. Nadhani tunaona vizuri, twende vizuri. Unaweka mkato afu then ile pasi utaiwekea funga semi na fungua semi. Baada ya hapo utaweka mkato tena, afu tena utamwandikia if mabano Ero tu, huyu huyu ero tu ambayo tunadilina, tunatafuta formula ya mwanzo moja tu ili tusaidie na kupata zingine kama tivyo kwa tunafanya. Atakuwa ni less than, hatutaweka iko kwa sababu huku tushaweka o iko, tushaweka greater than iko to 65. Kumbe huku hivyo tutaweka less than o iko. Kumbe tuweka ero tu, if ero tu atakuwa ni less than 265. Unaweka mkato, unafungua semi, unaweka kwamba, afu ndio unaandika neno feli. Maana yake ni kwamba division yake ni kwamba, afu unaweka ka mabano ambayo ni mabano mawili, unaweka mabano, unaweka unaweka mkato, ndio unaweka mabano mawili. Ukimaliza utaita, itatuletea majibu. Lakini maana yake ni kwamba umeona hapa ameonekana huyu amefeli kwa sababu tuliandika kwamba kwa mtu anayekuwa chini ya 65 atakuwa amefeli, na zingine tunazifanyaje, tunazishusha. Kumbe mtu ambaye atakuwa chini ya 65 atakuwa amefeli, lakini yule ambaye atakuwa sawa sawa na 65 kwenda juu, huyo atakuwa amefaulu. Nadhani tunaona kama hizo hapo. Huyu hapo formula yetu ni hapa, maana yake yeye alifeli kwa sababu alikuwa chini ya 65. Huyu amefaulu kwa sababu yuko juu ya 65 na 65.5. kwa hiyo amefaulu kutokana na formula yetu ambavyo tumeitengeneza. Huyu naye pia atakuwa amefaulu kwa sababu ana 72, average yake ni 72. Huyu pia likewise inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi yetu ambavyo tunaweza kwa tafuta limati na mambo mengine. Kwa hiyo unaweza kubadilisha mwandiko sasa, unataka umeshamaliza, unataka mara nyingi niandike mwandiko ambao waga tunatumia ni New Times Roman. Unaenda kwenye sehemu ya mwandiko hii hapo,
unaenda unatafuta neno nyota in Roman, baada ya kuwa umezihighlight zote, ambapo highlight zote unapiga control A zote kwa kuwa umezihighlight, then unatafuta font size yako, unaenda kwa mfano hapa tunaweka 14, inakuwa hivyo kwa kazi yetu, inaonekana hivyo na kila kitu kinaonekana hivyo kwenye sani. Sipo kisha maliza, tunakuja tunasave, tunaweza tunasave kwenye disk C, kwenye desktop tumesave. Tukumbuka tulisema haya ni matokeo ya mwaka wa kwanza kwa baadhi kwa wanafunzi, tumesema kwamba wanafunzi wa mwaka wa kwanza utaandika jina la matokeo yako ambayo unataka, kwa mfano sisi tuandike mwaka, tuandike matokeo mwaka wa kwanza. Hapo ndio sehemu ya kusave, lakini unaweza ukaamua usave katika aina gani. Hizi zote ni the way ambapo wewe unaweza ukasave kazi yako. Unaweza ukasave pia kama PDF, kama unahitaji PDF hii hapa, unaweza ukasave kama PDF au document yote. Hapo sisi tunachagua namba moja kwa sababu ndio mara nyingi utasave. Utasave kazi yetu, tumesha isave. Ukimaliza hii kazi tulisave kwenye desktop, tunaweza tuiangalie kama ipo kazi yetu nini hapa kwenye desktop, ipo matokeo ya mwaka